Nilisikia kijana Junet akisema ya kwamba yeye anaomba msamaha. Mimi kama kiongozi wa wafanyikazi nilijua ya kwamba huwezi kuwakilisha wafanyikazi vilivyo usipokuwa na serikali. Tulikutana na wewe tarehe 1 Disemba, tarehe 8 ukakuja Kakamega, tukasameana na ukao watu wa Kakamega wakakuambia tumewacha mzee wetu eneo hili kiongozi wa wafanyikazi wa kimataifa afanye kazi na wewe. Mimi nilisema na ajabu. Junet yuko hapa, James Orengo yuko hapa, na mimi, sisi ndio tulikuwa critics wako hatari. Na sasa hivi nikiwaona hapa wote, na wiki ijayo huko Nyanza, shikilia pale pale. Na ndugu zangu, nataka kuambia nchi zote ambazo zimeendelea kimataifa na zimepiga hatua kubwa sana kwa infrastructure, mambo ya kuandika, kutengeneza ajira, kuleta watu wa kufanya kazi katika hapa na kufanya biashara, ni zile nchi ambazo hazina ugomvi. Na ninajua sana ndugu zetu wa ODM na wengine ambao wako nyuma na wale wa katika bunge, ni lazima tujaribu kujifunza mtindo ya kwamba kukisha maliza kwa election na kuna rais amejaribu kutuleta pamoja vile tulivyo sasa, we must move towards one direction. Hiyo ndio Kenya tunataka. Now if there will be any dissenting voice, sometimes it can be for personal purposes, personal gains. Sisi mkoa wa Magharibi, viongozi wetu watatu, Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Wycliffe Oparanya, sasa wako ndani ya serikali. Now there's no any slightest complaint ambao tunatarajia kutoka katika mkoa huu kwa ajili hizo ndizo nguzo za huu mkoa, na mimi kama mzee wao nikiwa niko hapa karibu naweza kuhakikishia kwamba tutakuwa na wewe na tutakusaidia kwa ukweli. Na hawa Luhya ni watu wanamjua Mungu sana. Kila boma ina dini. Watajaribu kusaidia wakishirikiana na ndugu zao na mashemeji yao kutoka Nyanza. Thank you very much, Rais. Saa hii naweza kulala saa sawa nikijua hakutakuwa na matata katika nchi yetu. Tutaendelea kuwa pamoja ili tuachie watoto wetu na vijukuu nchi ambayo ni amani.